Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteeni jinsi ya kupika katlesi za mayai tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji viazi vitano vikubwa ambavyo nimevikata slice ndogo ndogo, ama pia unaweza kuongeza viazi. Majani ya giligilani kiasi ambao kwa jina lingine inaitwa majani ya dania. Kitunguu cha maji kimoja kidogo. Mayai matano ambao tayari yamechemshwa. Chumvi kiasi chako. Pilipilimanga kijiko nusu kidogo. Kitunguusaumu ambacho kimesagwa kijiko kimoja chakula. Limau ama unaweza kutumia maji ya ndimu, na mwisho kabisa utahitaji chenga za mkate. Kwanza kabisa utaweka viazi vyako ambavyo umevikata na utaweka na maji pamoja na chumvi kiasi, na utafunika viazi vyako uache vichemke kwa moto mdogo mdogo mpaka viwe laini. Baada ya dakika 20 ama zaidi, itategemea na moto wako, utaangalia kama viazi vyako vimelainika, na ikiwa viazi vyako vimelainika utavitoa katika moto na uvitoe maji. Ukishatoa viazi vyako maji, utaviweka katika bakuli na utavivuruga mpaka viazi vyako visagike vizuri. Alafu utachukua majani yako ya giligilani ama kwa jina lingine majani ya dania, na utakata kwa slice ndogo ndogo na utaweka katika viazi vyako. Na kisha utaweka kitunguu chako kimoja ambacho kimekatwa slice ndogo ndogo, kitunguusaumu ambacho kimesagwa kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako pamoja na pilipilimanga kijiko nusu kidogo, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utakamulia maji ya limau ama unaweza kutumia maji ya ndimu, na utachanganya kila kitu vizuri, na viazi vyetu viko tayari kufanya katlesi. Na kisha utachukua mayai yako ambayo yamechemshwa na utakata mara mbili kama unavyoona katika video. Na sasa ni wakati wa kushepu katlesi zetu za mayai. Utachukua sahani ndogo na utaweka paneer meal ama unaweza kutumia chenga za mkate. Alafu utachukua kiwango kidogo cha viazi vilivyosagwa na utaweka yai katikati, na utafanya shepu ya duara kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Utaendelea kushepu katlesi zako hivi hivi mpaka umalize katlesi zote. Na kisha utachukua katlesi moja baada ya nyingine na utaisaragaza ama kupaka chenga za mkate kama unavyoona katika video. Hii inasaidia wakati unapochoma katlesi zako za mafuta zisipate kupasuka katika mafuta. Ukishamaliza utachukua bakuli la kiasi na utaweka mayai pamoja na chumvi kiasi, na utachanganya mayai yako vizuri.
Alafu utachukua katlesi moja baada ya nyingine na utaweka katika mchanganyiko wa mayai. Alafu utarudisha tena katika mchanganyiko wa chenga za mkate, ila sio lazima kufanya hii step, unaweza kuzichoma hivyo hivyo. Na katlesi zetu za mayai ama kachori zetu za mayai ziko tayari kuchoma katika mafuta. Alafu utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto, utaweka katlesi zako na utazichoma kwa moto wa kiasi kwa dakika 1 mpaka 2. Hakikisha unapochoma katlesi zako mafuta yamepata moto vizuri, ama katlesi zako zitanyonya mafuta na kupasuka, na hakikisha mafuta yasiwe makali sana, ama pia katlesi zako zitaungua na kupata rangi ambayo hautopendelea. Ukishaona katlesi zako zimepata rangi kama hii, basi katlesi zako ziko tayari na utazitoa katika moto uandae katika sahani. Na katlesi zetu za mayai ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ziko na rangi nzuri, na kama unavyoona katika video nimeshakata moja tayari na ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa ndimu, limau, ukwaju ama sosi yoyote utakayopendelea, na enjoy katlesi zako za mayai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini, ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.